Ni afueni kwa wachimbaji madini na wakazi eneo la Kishushe eneo bunge la Wundanyi kaunti ya Taita Taveta baada ya serikali kuu na ile ya kaunti kufikia hatua ya ukaguzi maalum wa madini ya aina ya iron ore inayopatikana eneo hilo. Tuongezee mmoja. Maamuzi hayo yaliafikiwa baada ya mkutano wa faraga mjini Voi uliowahusisha viongozi wa Taita Taveta wakiongozwa na gavana wa kaunti hiyo Andrew Mwadime pamoja na wizara ya madini kiongozwa na waziri wa madini Salim Mvurya. Kiangalia Taita na Taveta tulipata tu 51 kama royalties. Nikumaanisha na hali katika Kenya nzima mambo ya madini ndio watu huyataja sana. Nikumaanisha mpangilio yetu haikuwa mzuri. Sasa ni sababu moja kuja hapa, angalau hii mpangilio ya watu wote wanakaa ma briefcase ambao wamekuwa licensed, tusafishe hiyo na fadhili waanze kuja kwa wingi. Mheshimiwa Rais alituagiza kwamba tuangalie mambo ya madini iweze kuwa na viwanda badala tu ya kufanya uchimbaji migodi ambayo malighafi inaenda nchi za nje. Tuweze kuwa na wawekezaji ambao wanaweza kuhakikisha kwamba wameweza kuweka viwanda katika nchi yetu. Hatua hii inafuatia misururu ya lawama ya wakazi na wachimbaji madini wadogo kutoka Kishushe kiwemo dhulma, maslahi na ukosefu wa fidia kwa wakazi kutoka kwa wawekezaji wa madini ya chuma eneo hilo. Ikiwezekana chukua majukumu yako kumpatia anayeweza afanye mkutano kwa Kishushe. Na kisha kufanya mkutano Kishushe afanye na wale wanaohusika na ile shamba. Kuna mzungu hapa anaitwa Universal Mineral, kwa kadasta ako kila mahali. Hata mahali hapa tumesimama, ukiingia kwa kadasta unampata yuko hapa. Nilikuwa nimeanza kama artisanal miner, lakini nikaa nataka ku upgrade kwenda juu, nikaenda nikachukua consent kwa Darabi. Lakini huyo mwenyewe pia ametoka akaenda kwa hiyo Darabi akachukua consent, na kwa sababu yeye alikuwa ndani ya kadasta, nafikiri huko juu sijui anasema kwamba amepata license. Kwa hivyo mimi siwezi ruhusiwa kuingia ndani ya kadasta. Sisi kina mama wasiri tunadhulumika. Sisi ndio wakwenda msituni tulale tutafute madini tuyaone. Lakini tukishayaona tu madini yake ya mwenye shamba na mabwenyenye. Tutapata wachaina wametoka China, yeye anakuja na lanji tu pale. Anaanza kuchimba madini. Kwa mantiki hiyo, waziri wa madini nchini Salim Mvurya ametangaza nia ya serikali kuu kukagua dhamani ya madini hayo ya chuma inayopatikana eneo hilo, akidai kuwa ni mojawapo ya mikakati ya serikali kutayarisha makao mema kwa wawekezaji nchini. Nimefika hapa leo ili kuweza kufanya mkutano na viongozi na kuwajulisha rasmi kwamba kama wizara tunaangazia investment ya iron ore value addition hapa Taita Taveta. Tumepata utaalamu kutoka kwa maafisa wetu na tumeona kwamba iron ore ama chuma ya magnetite na hematite inaweza pia ikaboreshwa. Haya yanajiri mwekezaji na mwenyekiti wa shirika la Devki Group Narendra Raval kuitembelea afisi ya gavana wa Taita Taveta kwa nia ya kuwekeza. Duru za kuaminika zinadai mwekezaji huyo aliwasili katika kaunti hiyo miaka mitatu iliyopita kwa nia ya kuwekeza, ila hamu ya kuinua mgongo kutoka kwa viongozi wa kaunti hiyo ilimfanya kubadili mawazo. Kwa sasa sekta hiyo inatarajiwa kutoa nafasi za kazi kwa maelfu ya vijana kaunti hiyo endapo matakwa ya mikakati yataafikiwa. John Matava, Prime Africa, Alasiri.